Mzee ndiye alifunga. Yeye ndiye alifunga mwanangu. Sasa hizi ni ngapi? Hii namba 3 kwa watoto wa uzao wa mzee. Na vile alitoka hapa, alitokea hapa hivi. Ndiye akaenda kazi. Na alipoenda kazi, tuliwasiliana tu maneno kidogo kidogo. Lakini kufika mahali mwezi wa 7 hatukuwasiliana tena. Ndio sajuzi tukaonyesha hiyo picha ya kupigwa. Ndio tukaona ni yeye kutaka kuenda. So wazazi wako wamekubaliana naye. Hawako wamenini naye. Yeye alikuwa ameshakubaliana na mzee wake, wakakaa chini wakaongea, wakaelewana.